siku hizi tumepatiwa katiba, katiba yenye inasema tunataka two third gender rule, lakini imekuwa imekuwa ngumu sana Kenya kupitisha hiyo. Lakini pia sisi wamama, wakati kuna hizo nafasi zinatokea, na fadhali ninawaomba mujipeleke kama ni interview, hata kama hujaitwa, enda ukae hapo chini, waambie county commission hata mimi niko hapa. Hakuna mtu atakuita kuja kupatia hiyo nafasi. Hizo nafasi na kwanga imetengwa ya kupatia wazee, si ni ukweli? Kwa hivyo pia ni jukumu letu tukiwa wamama kupigania hizo nafasi, haiwezi kukujia nyumbani. Na pia nina matumaini kama tunaendelea kwenda towards election 2022, kwamba mtaweza nyinyi wamama kung'ang'ana ku make sure hizo nafasi yenye zimetengwa, si nomination yenye zimetengwa ya leadership, wamama wengi wataenda hizo nafasi, because hiyo tu ndio tunaweza kusema wakati serikali inafanya policy ama serikali ina make decision, hakuna mtu atasema on our behalf. Sisi ndio tutakuwa hapo kusema kama jamii ya wafugaji, hii ndio shida sisi tunapitia. Lakini kama hatuko, watu wengine ndio watasema. Kwa hivyo hii ni nafasi muhimu kwa mama kujitokeza na kusema pia sisi tunataka nafasi. Nafasi iwezi kuja kama uwezi kuweza. Mara nyingi wamama wanaogopa kwenda mbele, manake wanaogopa ya kwamba watafinyiliwa, watasukumwa. Nitawaambia kitu moja, kuna vikundi ambavyo kama we ni mama ama we ni baba ambaye ni mtetezo wa haki, ukisukumwa kando tutakuja kushirikiana nawe. Kwa hivyo nimekuja hapa kusimama naye kukueleza ya kwamba wacha wasiwasi, tetea, kanyanga mbele, songa mbele wewe tu, na tunataka tukifika katika hizi kura za baadaye tutasema tutakuwa na muosho moja, na ni muosho ya wamama peke yao. Tunataka kusikia kuanzia chini mpaka kule juu ni wamama. Wacheni wasiwasi, tuko hapa kusimama na nyinyi na wale ambao na pia nimeona. Kwanza nimefurahi sana kuona hao viongozi wako hapa. Kama hao ndio viongozi, mbona tunaogopa basi kuchagua wamama? Na tunaona yale ambayo wametenda mazuri. Kwa hivyo siku hizi wacheni yale mlikuwa tunaambiwa kitambo za kufinyilia wamama hawezi kuwa viongozi. Hapana, sasa angalia, tuko na watu ambao tunaweza peana mfano, wanatuongoza, wanatuongoza vizuri, tunaona maendeleo kwa sababu ya hawa mama. Sasa situongezee hawa ili wawe na nguvu. Kwa hayo mengi nasema shukran, na hii ni siku yenu. Viva mama, viva! Viva!